kijana vipi bwana? Yaani mtu anakuja mteja baada umhudumie unaanza kushikana naye mikono namna gani wewe? Mteja anapokuja unatakiwa umuende na nini kidogo namna gani? Unamhudumia vinywaji sio? Kwa mtu anakuja unashindwa kumhudumia? Baby, hebu umsikilize huyu anataka bia ngapi unamhudumia? Ndio inavyotakiwa. Ni mabaa medic kitu gani bwana? Eti baby. Huyu nani yako kweli? Kaka, naomba uwe na heshima. Huyu ni mpenzi wangu, sawa eh? Hapo sasa hivi kumtukana mbele yangu. Mpenzi wako huyu? Ndio. Huyu mpenzi wako huyu? Sasa nyinyi wanawake muangalie jamani. Bora mimi kiukweli na kimocha. Mimi mfupi kusema ukweli. Kimbo changu nimeumbwa na mimi. Lakini sio fupi huu. Mtu mfupi kama bungo. Wanawake nyinyi muangalie jamani. Muangalie kusema ukweli jamani. Eh brother, usijua sana usiku wa giza. Ukitamba huko si tunacheza huko. Kuwa makini. Sasa beti. Tuweze tu. Awe hata kama siji kupigana wewe nipigi mimi. Hakuna askari design yako muongo tu. Ah, fupi kama kisheti huyu. Unajua kati kaka hapa nakuja nikajua nani kiti cha baba mara naona gafa kinasimama. Ni fupi lakini sio kwa wewe kevuve. Huyu alikaaje kwenye mfuko wa uzazi wewe kevuve huyu. Ah, ndi huyu angekuwa kamera ulingempa jojo mimi huyu. Oh. Go. Huh? Oh, come on. Hey. Kama we mzuri, tutumie picha. Ili tukuposti. Oh, kama we mzuri. Oh, Mario. Taka moyo. Kama we mzuri, tutumie picha ili tukuposti. Ili tukuposti. Ukiwa unakata gogo. Mario. Nakuhitaji, gogo nakuhitaji. Gogo nakuhitaji. Linakuja. Hola. Nakuhitaji, gogo nakuhitaji. Linakuja. Nilikwambia mda ule pale ulifanya mrembo sana, ukanitambia kwa maisha yangu kwamba wewe diwani, kumbe diwani wa mchongo kabisa. Afu mwenye Zuchu tu hapo bado mlenda kabisa. Mbali nikakwambia mda ule pale, tamba huku si tunatamba kule. Kwa ndo mda wangu wa kutamba huku sasa. Kwa naomba ujiandae tuchomoke haraka sana. Kwa heshima na taazima baba, na mimi naomba, naomba, naombi lakini. Nilikuwa naomba kwa sana mimi nitawaze.